Hivyo utanipinga mimi? Unataka nipinga? Mimi hapa nipinga. Hapa nipinga.
kwa mjomba wani wadogo zangu. Kisho pebeshane mamimba hapa, mi watanionaje lakini. Mtoto haitaitwa nani? Atanita nani mimi? Atamuita nani ule pale? Akukita shangazi, akukita mamu dogo sijuri. Na wata amalisa. Uncle, you are a ping. Ping, eh? Yeah. Nesha amalisa. Hapa! Sasa mjomba yenu, ikuwa hivivi kwenu unaacha hivivi? Hivyo hivyo. Uncle, I'm going to go to the house. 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 I'm going to go Ya unajonyo watutu mtakia kunichanganya, mtasababisha nina kuwa msazi. Sawa, natani we cheese, sinyo manaki? Nafaa kuwa cheese. Bona mtani weo mundani lakini, mwanatani hame nyumba? Asa mjomba katuhusu. Mjomba mwenyewa na akili si kama nyi. Na akili sawa. Sasa, munaende wapu bora mnachukona machi? Tafaa nini? Asa uku munaende wapu lakini? Munaende kuwa lisi. Chumba chenu chumba changu? Kwa ni nache tu skipu, tena kumalizi. Kumalizi nini? Batu na mahala. Afu, nionikana. Afu. Wizo Media TV. Wizo Media TV.